Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, Belarusi imetangaza hapo jana asubuhi kwamba vikosi vya jeshi vya Belarusi vinashirikiana na vikosi vya Urusi katika awamu mpya ya mazoezi ya kupeleka silaha za nyuklia za kimkakati. Awamu ya kwanza ya mazoezi hayo yaliyoamriwa na rais wa Urusi Vladimir Putin yalifanyika mwezi uliopita na kulaaniwa na viongozi wa nchi za Magharibi, huku video zisizo na utulivu zikionyesha wanajeshi wakisafirisha na kupakia makombora makubwa. Moscow mwishoni mwa mwaka jana iliamua kukabidhi vifaa vyake kadhaa vya nyuklia kwa Minsk huko Belarus, huku uhusiano kati ya Kremlin na nchi za Magharibi ukiendelea kudorora. Waziri wa ulinzi wa Belarus, Luteni Jenerali Vita Krenin, alisema mazoezi hayo ni hatua ya haraka ya kuongeza utayari wao wa kutumia kile kinachoitwa silaha za kulipiza kisasi. Sasa, zaidi ya hapo awali, tumedhamiria kujibu vitisho vyovyote vinavyotolewa kwa nchi yetu na jimbo la muungano kati ya Urusi na Belarusi, alisema waziri huyo. Hata hivyo, waziri huyo hakutaja haswa ni nini hasa mazoezi hayo yangehusisha, lakini awamu ya kwanza ya mazoezi ya mwezi uliopita yalihusisha utoaji wa silaha za kimkakati za nyuklia kutoka kwenye hifadhi hadi kwenye vitengo vya kijeshi ambapo ziliwekwa kwenye makombora na kuunganishwa kwenye ndege za kivita, huku vitengo vya makombora vikifanya mazoezi ya kusambaza kwa siri hadi nafasi za kurusha risasi. Katika taarifa fupi iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya serikali, Wizara ya Ulinzi ya Belarus ilisema kuwa mazoezi ya nyuklia ya wiki hii yanafanywa kwa maslahi ya kujihakikishia usalama na hayakusudiwi kuwa tishio kwa nchi zingine. Lakini hata hivyo, rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko, anayejulikana kwa kauli zake za ujasiri na tabia ya kusema mara kwa mara, ameonya majirani zake wa Ulaya pamoja na washirika wa Magharibi kukanyaga kwa uangalifu juu ya Ukraine, huku kukiwa na kuzorota kwa mawasiliano kati ya Minsk na Kremlin. Mnamo Aprili, Lukashenko alijivunia kuwa taifa lake lilikuwa limechukua dazeni kadhaa za silaha za nyuklia za Urusi. Shirika la habari la serikali ya Belarus, Belta, lilimnukuu Lukashenko akisema kuwa vita vya Ukraine na kuongezeka kwa mvutano kati ya mashariki na magharibi vilihitaji mabadiliko katika msimamo wa usalama wa Minsk, na kuonya kwamba makabiliano makubwa yanaweza kuishia katika vita vya nyuklia. Wale ambao watasukuma kuelekea katika vita vya nyuklia wanapaswa kujua juu ya madhara yake na kuwa na mtazamo wa busara juu ya matokeo ya moja kwa moja ya maamuzi yao yasiyofikiriwa ili kuiweka kwa upole, Lukashenko alisema. Kiongozi huyo wa muda mrefu wa Belarus pamoja na Rais Putin wa Urusi walithibitisha mnamo Disemba kwamba Kremlin ilipanga kuweka silaha za nyuklia huko Belarus kwa mara ya kwanza tangu enzi za Kisovieti. Wakati huo huo, wabunge wakuu mjini Moscow jana asubuhi walitangaza kwamba ndege za F-16 pamoja na viwanja vya ndege vya kijeshi nje ya Ukraine vitakuwa shabaha halali za Moscow ikiwa watashiriki katika misheni ya kupambana dhidi ya vikosi vya Urusi. Onyo kutoka kwa Andrei Katapolov, ambaye ni mkuu wa kamati ya ulinzi ya bunge la Duma la Urusi, alipendekeza kwamba Moscow ingekuwa tayari kulenga shabaha katika ardhi ya NATO ikiwa ndege za F-16 zitaandaliwa huko, na alisisitiza tamko la awali lililotolewa na Rais Putin mwenyewe. Kauli yake ilikuja wakati afisa mkuu wa jeshi la Ukraine alisema kwamba Kiev inaweza kuchagua kuweka baadhi ya ndege za kivita za F-16 nje ya nchi kwa matumaini kwamba hii itakatisha tamaa Urusi dhidi ya kuzishambulia. Ubelgiji, Denmark, Uholanzi pamoja na Norway zimejitolea kuipatia Ukraine ndege zaidi ya 60 za kivita aina ya F-16 zinazotengenezwa na Marekani ili kusaidia kukabiliana na mashambulizi ya Urusi, huku Ufaransa ikitoa ndege zake za kivita za Mirage. Marubani wa Ukraine kwa sasa wanaendelea na mafunzo ya kurusha ndege hizo za kivita kabla ya kusafirisha ndege zinazotarajiwa kuanza mwishoni mwa Juni au mapema Julai mwaka huu. Washirika wa nchi za Magharibi kwa Ukraine wanajaribu kuongeza uungaji mkono wa kijeshi kwa Kiev, huku wanajeshi wa Urusi wakianzisha mashambulizi kwenye mstari wa mbele wa zaidi ya maili 620 wakitumia fursa ya kuchelewa kwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa muda mrefu. Ukraine kwa sasa inapigania kuzuia mashambulizi ya Urusi karibu na mji wake wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, chini ya maili 20 kutoka kwenye mpaka. Marekani pamoja na washirika wengine wa NATO wamejibu mashambulizi ya hivi punde zaidi ya Urusi kwa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha wanazowasilisha Kiev kufanya mashambulizi machache ndani ya ardhi ya Urusi.
Uamuzi huo unaweza kutatiza uwezo wa Moscow wa kuwakusanya wanajeshi wake kwa mashambulizi makubwa karibu na Kharkiv na katika maeneo mengine ya mpakani. Wiki iliyopita Putin alijibu kwa kuonya kwamba Moscow inahifadhi haki ya kuwapa silaha wapinzani wa nchi za magharibi duniani kote. Ikiwa watasambaza silaha kwenye eneo la mapigano na kutaka kutumia silaha hizi dhidi ya eneo letu la Urusi, kwa nini hatuna haki ya kufanya hivyo? Putin alisema.